If you can see that black thing through the window, that is Anthony's phone. He has a tendency of leaving that phone just lying outside. Imagine that phone can stay outside even for 2 hours until someone calls him. So sometimes I find the phone and take it back. He does this after his evening training, football training or workout. And I'm tired of telling him every time to stop leaving the phone outside. So I decided to teach him a lesson. I hid this phone in this box and I was planning to let him stay without the phone till the following morning. But let's see how long I was able to punish him. Yes, this is a punishment. After showering, he started looking for the phone. What up, man? I wanna give me my phone. Baby, sure. When are you happy? See, when you're happy, I'm in the feet. Yes, you can see me. The last time we'll come make happy. Baby, you're a Mr. Man. You want to talk to Zimbabwe? Monkeys in a land. Happy. A bunny on your shape. Sinalala wapi? Uko inje? Wa? Sawa. Alafu? Nilete, eh? Nilete. Nadhani wewe ni mjanja. Nilete simu. Mami ameweka wapi? Kwa kitanda. Kwa kitanda? Side gani? Unapata mambo ya kili ya? Kili anajua. Okay. Kili ya? Uliona mamia kika wapi? Simu. Iko huko. Hebu tuende. Bana unajua Premier League inaanza mwani. Game as in game ya Chelsea itaanza baby na simu ijaja. Na vile simu inapotepote huku ufala. Jamani. Najua naweza anticipate bali umeficha na kufala. Rahisi sana. Kama si hapa niko vibeti zako. Sawa. Hata iko kwa hii room na iko kwa bedroom na iko kwa jikoni. Tunaona ni wewe umeweka. Like mimi nimeona umezoea sana kuacha hiyo simu. Nataka tu learn lesson. Kama utaipata hata penye nimeona hii simu nikasema hata wewe mwenyewe hautakumbuka umeweka wapi. Nimeweka wapi jamani? Nikakuja nikaingia. Nikaenda nikatoa nikaweka bag nikakuja nikakunywa maji. So ni kukuka bagu na kukunya maji. Tuende kilia. Mami yako. Hapewa kiboko. Jua tanaweza kuelea kwa glass. Nili bano wezi vicha simu yangu alafu niniambia hivyo. Ni tuwele tu simu pali naeka mago. Simu iko jikoni, nitole simu. Si mami ameficha. Mami ameficha. Na si mtu anipigie. Hivyo ndio mtu anapitanga siku yake ya kukufa. Unashinda ukipita hiyo siku kila siku, lakini unajua hiyo ndio siku utakufa. Hivyo niko wapi? Iko mahali hapa. Kuja tuende tu, manki nilala. Manki nilala. Ni bana nionyeshe simu kawa nionyeshe. Kawa unionyeshe pia uwani. Ine tulasuku wani. Why are we disturbing each other? Nionyeshe simu kawa nionyeshe. Kiboko jadi. Boko. I want you to get really annoyed. So that you not repeat it. Bana shida si yonye. I want to make sure unelala bila simu. Mi hapa shida si hiyo. Shida ni game ya Chelsea itaanza na sijachaji simu. Naelewa? Ndio nakwambia, leo nataka make sure unalala bila simu. Yes. Azalia. Wapi sasa kile na wewe unajua pale mamia ameweka na umeandika. Wewe pia wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti. Wewe si msaliti. Bas uniambie mamia ameweka wapi simu yangu. Ameweka simu yake. Wapi ameweka yangu? Ameweka wapi yangu? What did I do?
Kwa kitanda. Ile ni mjaba. Haya. Nilikuwa tunataka niangalie kama naweza kuangalia ni kuangalia taka credit ka 50 lakini I'm interested. Stagi. Acha kaka ndio. Niliagea credit na kampuni. Yesi nimeficha hakuna vile utaniambia ati nimesahau. Wachana na mimi bwana. Wachana tu na mimi. Mami anatufikia simu. Kiboko. Ndamjia pa kiboko. You know I punish you. Mami, you know I punish you. Punish you. Mom. Mom. Punish you. You know I punish you. Punish you. Mami, you know, mom, darling. You know I punish you. Baby, nasema acha tuombe Mungu hata mimi nisahau penye nitakuwa nimeweka. Hata ni majaliwa. Mambo ya dunia eti. Zimu kwanza hata ni kitu inanipea magonjwa ya macho, eye cancer, oh sijui nini, inanipea headache, haina positivity. Unafurahia ukiwa una? It is not a positive influence. Hata unanisaidia kuishi maisha mrefu. Yaani watu wenye hapo ndani ni stressed one nipea si ati kuna mtu ananiambia hapo ati oh uko sawa mambo itakuwa sawa wote tu ni kila mtu ako na shida zao nani saidia saidia okay na wacha niona hapo kwa movie hata unajua nimekaa bila kuona Netflix Unaona hata simu inafanya uone Netflix. Nika hapo. Kesho tafadhali umueleze ndio nificha. Okay. Nelson. Ndio wewe nificha simu ya team leader watu wako kuingia kazi. Okay. Unasema iko wapi? Amka. Haya. Ben. Kwa mbele. Nana mwenye kile anafanya nyumba. Twende. Haya, tafuta kwanzia hapo. Nimezarusha simu yangu hapa ndani jamani. Jamani unarusha simu yangu hapa ndani, simu yangu ilikuwa hapa juu. Simu yako iko kwa hapo. Simu yako ilikuwa nje kwa dirisha. Na si nimeenda ya kwanza kutafuta simu nje kwa dirisha tho. Lakini kama iko hapa, ilikuwa nje kwa dirisha. Wewe unaona mara ngapi nimeenda pale? Wewe. Unaona yani mimi ndo naweza nikidnap wazazi wangu watume ransom. Nataka waniambie take this 3 million and leave our son. Please. Please just tell your parents, please. Na kuomba tafadhali. Watume ransom. Ransom. Eh? Please tell your parents just take waniambie unajua ile ya Afro Cinema ya take this 30 million and stay away from us. Aki please. Waambie zake nyingi million tu mbili itakuwa million mbili ni mingi.